wakimbizi wa ndani kwa ndani kwa ajili ya vita vya kiukoo miaka miwili iliyopita katika kaunti ya marsabit wanalalamikia serikali wakisema kwamba imesahau kuwapa fidia ya angalau shilingi milioni miamoja wakimbizi hao wanasimulia mahangaiko anayopitia katika kambi ya isako moro wakipiga darubini nyuma na kukta kuskitika kunrathi kwa kupoteza mali ya mamilioni ya pesa tumpate mwanahabari wetu laban shaban na taarifa hiyo kwa kina Kujabata, shakula, sisi, sina. mizimu ya vita vya kikabila vya miaka miwili iliyopita katika kaunti ya marsabit inawahangaisha waathiriwa ambao hadi sasa wanaendelea kuishi kwenye kambi za muda baada ya kulazimika kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani kambini isako umuro Kujabata, shakula, alima mohamed ni mmoja wa waathiriwa ambao wanataabika katika makao haya ya muda Kujabata, shakula, sisi, sina sasa baridi tu peke yake hakuna jumba hata nyinyi naona changamoto zaidi inatukumba ni maji haswa kwa sababu ile maji tunatumia ni selanga ambayo iko hapa na unajua selanga inategemea maji ambayo inatoka ya mvua guyo anasimulia jinsi vita vya kikabila viliwafurusha makwao na kuhamia mazingira magumu akiwa na hofu ya kuzuka upya kwa vita vya kiukoa kirejea nyumbani waathiriwa wanasikitika wakisimulia hasara kubwa waliopata kutokana na uharibifu kupoteza mali na maafa ya makumi ya wanajamii uh, uh, um, mashirika yasiyo ya kiserikali yanalaumu wanasiasa ambao wanawataja kwa chanzo kikuu cha vita vya koo ambazo zinalumbania malisho na mali asili so kwa hiyo pia leaders, wanachangia wanasema huyu ni kabila yangu huyu ni si kabila yangu kuliko kuangalia what the leaders can, can, can really advocate for them kwa mujibu wa kamishi na wa eneo la mashariki paul rotich masaibu ya wakimbizi hao yanatokana na kuchelewa kwa fidia rotich ameambia ntv kuwa kamati maalum ya kaunti inayoshughulikia maslahi ya wakimbizi bado haijaweka mikakati madhubuti ya kufanikisha malipo laban shaban ntv